Wewe ni mzee wa muda mrefu, si ni kweli? Kwa tangu mwaka jana koloni ingie mpaka sasa nyingine inaendelea kuzaliwa. Hivi uchumi huu wa Tanzania tusiposhirikiana mimi na mke tutatokeleze? Kwa mshahara wako tatu ungepewa milioni mbili mzee, hamuna. Ndio maana naona wanaume tunakula zaka. Mzalishaji mmoja wanyonyaji 700. Hivi mtu asiyefanya kazi atahimiza watoto wa wakafanye kazi. Akiamka wanakorogewa chai pipa zima. Kukojolea ndani anarudi kusoma biology. Hapo unajizi hivi tunakoelekea tutakuwa wageni wa nani?